kupua hiyo kasi ya hiyo kijana. Hii kijana ndio mulizikia mvupi mnono round anaitwa Getone. Makofi kwa Getone. Mheshimiwa Rais, asante sana kukuona tena hapa Narok. Mara ya mwisho ulikuwa hapa Narok, unakumbuka ilikuwa December, wakati mimi na wewe tuliungana ana kwa ana tukanunua ng'ombe moja ya ndume 1.50 million. Nikakwambia ukae nayo mwezi sita. Sasa mwezi sita imeisha. Tutaongea tukitoka hapa. Ndio na mimi nikae nayo mwezi mwingine sita. Sasa unaweza shangaa sana ukiona Wamasai wengi namna hii. Tusalimie rais na shuka yetu, bendera yetu ya red. Salimia, salimia, salimia president. Nikisema madaraka mnasema de, madaraka. Asante sana Mheshimiwa Rais, unaweza shangaa unashindwa nani anachunga ng'ombe leo. Tunachunganga na simu, tuko na app tuli download. Sasa tunachunganga tu, unaambia ng'ombe wacha champa ya wenyewe, toka barabara aenda hivi ndio tuendelee na sherehe. Sasa wale wako hapa mbele, Mheshimiwa Rais, ni wale wanafanana na mimi. Ukiona ni vile tu mimi nimevaa trouser, nilikuwa naogopa upepo, lakini hawa wako sawa. Ni vijana wa shule wameungana pamoja kulete tamaduni zetu uwanjani leo tunaposherehekea madaraka hapa Narok County. Tumeshikana pamoja na Kajiado County. Olomora nende jo ho. Enda suba. Enda rududu ho. Bete. Pigeni makofi, makofi, makofi kwa vijana wetu. Yeah.
makofi. Na sasa tunaingia climax. Wale wanaingia kutoka pale nyuma sasa ni tofauti kidogo. Hawa wanaonda hapo nyuma ni vijana wamefaa mashuka kuanzia juu kwenda chini. Sasa wale wanaingia wamefaa 19%. Hiyo ingine yuko free. Ndio wanaitwa Morani original. Wanaanza kuja pole pole hapa mbele. Hao sahi they are practicing Morans. Hiyo ndio ilikuwa jeshi yetu ya zamani. Eh. Hey. Watakuja pole pole tu hawana haraka. Katika nyimbo zetu tunapoimpa watu wanarekodi MP3 lakini sisi tuko na MP9, MP10 kuendelea. Ni zile nyimbo mrefu mrefu. Wapigeni makofi wanakuja hapa mbele.